Na mlangu ni kuambia tu, kuweza kujulisha Imam Hussein ni nani. Imam Hussein najua ndio Uislamu ambao tunalilia saa hizi. Imam Hussein ndio mtu amba imam ambaye alisimama kupinga dhulma, na taura yote ni simame, lazima tumwige Imam Hussein. Kwa hivyo umuhimu wa kumjua Imam Hussein ni kwamba Imam Hussein ndio Uislamu. Kwa hivyo alisimama kuweza kusimamisha Uislamu. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu naelewa kwamba Imam Hussein ni Uislamu, na ni Imam Hussein ndio role model yetu ambao sisi wote nafaa kuiga mfano wake, kupingana na dhulma ama kupinga uongozi wa dhulma na kuweza kusimamisha Uislamu. Na mimi ni mnajua Imam Hussein.